So we are going to continue with family business. I stop every freaking thing to naleta hapa. Family business, you chose to come into family, okay? So you are going to be part of my family. You think you can sleep with my brother on in the bed, alafu ukuje kuonesha kwa live ati unamblock. Na move on. That is never going to happen, my friend. It's not gonna go like that. Ati sahi Roy anakuombaomba pesa anakupigia ndio maana umemblock. Unajifanya hapa ati ulimblock because you are done with him. You are not going to use any of my kin, even if I don't talk to them. I've told you. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're not wasting time across a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Nani, Maggie, your network is horrible. Sikudanganyi, ai nini kitu fanye, shuka, refresh, TikTok, urudi. Nani, moderator mshukishe, network yake haiko poa. Just let her go down, azime simu, atafute network poa, wake up bundles vizuri alafu kuje. Because you are not, I can't see you here. Nastaki unini ukwe kwa ghost. Sikuoni vizuri. Hii kitu inachangiwa aje, hii grid. Sijui mna change grid, sijui mnafanya aje. Hii kitu mna change aje. Sasa hata... This is not good. Anyway. Nimesikia chokora ya Germany. Ikipiga kelele na jina yangu. We chokora, leo niko na wewe. Umesikia? Kazi yako ndio nataka kufanya leo. Unasikia? Kozi umekuwa ukini address, unaita jina yangu, unataja jina ya familia yangu, unataja sijui nini, ati unaonge. Wewe wacha kuongelea familia za watu. Umesikia? Kwanza utuambie kwa nini dadako alitombana na baba Robin. Umesikia? Before uongelele familia yangu, jumi unajua hakuna dada yangu mwenye mawai tombana na bwanangu. Do you remember that? Umesikia? Umesikia? Na unaongelelea familia yangu, tunasema unaenda kusaidia Roy. Si ungeenda kusaidia ndugu yako Byron? Ako na madeni pale Kariobangi. Kwa ba za Kariobangi. Enda usaidia huyo ndugu yako kwanza. Amechizi. Kichwa yake inakuwa mbaya kwa sababu ndugu yake ndiye alimkata na panga kwa kichwa. Si Wajakoya alikata ndugu yako na panga kwa kichwa? Mpaka ajai. Wajakoya si alikuwa ndani kwa cell? Alikuwa korokoroni? Alikaa remand for almost 6 months. Ati unakuja hapa kusema eti watu wasaidie familia zao. My friend, angalia familia yako kwanza before uongelele familia ya mtu yoyote. Umesikia? And I am repeating this to you, na uelewe. If I was to go back or talk about my family is way better and in a better place than yours. Umesikia? Usifikirie familia yangu iko kama yako. Wacha kunizoea we malaya wa Germany, takataka hii. Unaongelelea watoto wa watu. Watoto wako wako wapi? Kwa nini uliacha kijana wako kwa masi? Kama wewe unajua pale umekuwa listed kama terrorist, uliwacha kijana wako kwa nyumba ya masi kwa nini? Eh? Ulimwacha hapo kwa nini na materrorist? Na umepeleka vitu zako hambu kwa nini kwa storage? Hama my dear, wacha kuwekea baba ya msichana ya Sara pressure ya kuhama. Umesikia? Ati oh, I want a big kitchen like for kina Meru Pretty. My friend, mimi nilikuambia niko mbaka ndani ya mkundu yako. Don't play with me. Na nilikuwa nimenyamaza because I wanted you to open your big mouth that is the size of Lake Victoria. Ati wewe unabodishe mtu. Unabodishe mtu na una kitovu. Unabodishe mtu na matiti zako ni kama zilipigwa pasi huko Bondo. Na pasi ya makaa. Nani alikupiga matiti pasi? Eh? Nani alikupiga matiti pasi ya makaa? Unabodishe mtu akakuacha na misuli. Unakaa kama kangaruu yenye inaenda kwa gym. Ati you can also body shame someone. Wapi kitovu, dada? Tupe kitovu yako. Leta kitovu hapa.
Na uende ukaote matiti na utoe matiti zikue hapa kama mwanamke. Wache kujifanya hapa tu unajua kuongelea, uko na mdomo kubwa kuongelelea watu. Taka taka hii. Mwizi. Ati unaongelelea watoto wa watu, ati watoto hawapendi. Wewe mtoto wako msichana anakupenda. Si juzi alikuaibisha mbele ya watu? Akiambia babake jina yake iko TikTok. Si uli mute live? Mtoto wako si anakuconfront mbele ya watu kila siku? Mtoto wako mwenyewe mwenye umemzaa Sara anakuconfront mbele ya watu kwa live every day? Mimi mwai kuona mtoto wangu kwa live akiniconfront? Ati we mjinga hii, ati unakuja kuambia watu jia familia. What family? Unaongelelea ganga kila siku, siku kucha, na bado you ended up na mtu wa kushona viatu. Miaka 15 na mshona viatu. Ati wewe pia unaongelelea watu na makaratasi za watu. Taka taka. Usijaribu. Kiwijo guogne. Malaya, mangonye you are a blada. Guok. Nibo keto nyinga e TikTok, ni pile pile luongo nyinga e TikTok. Iluongo nyinga nango. Na mwenye sini hii, ni gize right to call my name the way you want. Who the hell are you? Apart from my TikTok beggar. Iri nga. Madiluo uwo kuoma. Dako matere go helu helu. Helu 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 e internet. Do teri ni e internet. Helu helu helu. Na nyisi. Ni imbe koro inye yuda na fast mara dresa an. Na nya joisi. Hala? Iduangi yokoda nade. Na mwenye sini antiere register mara malaya. Na neno, wacha kunizoea my friend. Siko kwa register ya malaya watiku malaya. Na kwanza, huyo Goliath mwenye unambia watu hapa, unadanganya watu hapa. My friend, huyo watchman, huyo ni watchman. Na let me tell you, the watchman of your apartments. Bada nakupatia tu kidogo ujue, huyo David ni watchman. Lakini naelewa, because hiyo ndio klasi yako. Ni watchman kwa ile apartments inaitwa storage, panye ulikuwa na ulikuwa huko. Ndio huyo mluya unakuja hapa kudanganya watu. Ati ho, ati yee, wee, ni watchman. Ukitaka mimi naweza kumpigia hapa sahi, nijaribu uone. Hiyo yote niko nayo, efu, nitaweka mpaka picha yake hapa. Don't play with me, nilisha kuambia. Umesikia? Usinicheze. Mtu asikudanganye. Don't think ati mimi nimenyamaza and you might think and forget that my silence is stupidity. Guogne. Malaya ni. Nibe uweyo kuoma. Nibe uketo nyinga. Nikoro luongo nyinga 24/7 alive ne. Hala? Siwangalia maisha yako? Ati wewe pia unaongelelea watu. Unaongea vile watu wanafaa. Enda ufanye kazi. Yaya. Get up. Go get a job. Umesikia? Go get a freaking fucking job. Donge uwaro kwa bianyoreni elela. Ulikuwa hapo tunafungua live unambia watu eti wako homeless. Wewe sasa watoto wako umewa spread all over in people's homes. Your own children wako homeless. Afadhali mimi naishi na wangu kwa mti. Watoto imebidi wa spread kila mahali. Ukitafuta maadresses za kupeleka watoto shule, kwa nini unatafuta address? Kwa nini unataka jikoni unaulizia mpaka unataka majikoni yenye nafanana kama ule takataka mwenye ako pale hivyo Georgia? Ati you want a big kitchen. You want a big kitchen and you cannot work. You don't work, you've never worked. The only time you worked is like a bus driver. Ati unakuja hapa kuambia watu eti ati ni we, madam, mimi ninaweza kufanya kazi yako and niko na wewe. Umesikia? Niko na wewe mpaka mwisho. Na hakuna vile utasema tunawachana na family. You chose to start family business. So we are going to continue with family business. I stop every freaking thing tunaleta hapa. Family business, you chose to come into family, okay? So you are going to be part of my family. You think you can sleep with my brother in the bed alafu ukuja kuonesha kwa live ati unamblock. Ngamubu ondi. That is never going to happen, my friend. It's not gonna go like that. Ati sahi, Roy anakuomba omba pesa na kupigia ndio maana umemblock. Unajifanya hapa ati ulimblock because you are done with him. You are not going to use any of my kin, even if I don't talk to them. I've told you. Niko na wewe.
bumper to bumper. Umesikia? Hakuna pali uta separate. You started this thing and you are going to stay on the dance floor mpaka the music is done. We are going to dance until both of us drop down dead. Umesikia? You started it na haitaisha. Itaka hapa na tutaenda nalo mpaka mwisho. Umesikia? Don't start what you cannot finish. Mimi, I just became a party in the party. I am in the party. Umesikia? Kendo kinga tu wondi. Yuejo. Anadua tiyo tiji ya nye TikTok. Adua ya nyigi peri gokongi giyodo lundi. Yuejo. Guog ni. Guog muti madhako mose choda choda chakrene nyuole. Yuweke linye jimari chodo. Yodala ute chodo. Gimora mora kuomi en chode. Togimilit nago. Hata ukifanya umalaya. Sufanya umalaya na watu hata kidogo. Yani kidogo tu wenye hata wana maana kidogo. Ngato made katakanga togo wangi. Ne chuomini nogo. Sasa sayu unaenda kulala na watchman wa building in Kenya. I mean you flew all the way to Kenya to go and have sex with a watchman. And to make matters worse, you are sneaking in a watchman in a building. Yenye ye mwenyewe ndiyako ana take care of. Unamuingiza kwa building, unalala na yeye. Alafu unakuja hapa kujifanya ati you have class. Kwanza wacha ni kuambie, uelewe, ati alafu unamuita King David. At King David man, watchman abandu bosi. Anyaka gina. Na by the time I come to tell you, I already have recordings. Wewe nataka kudeal na wewe, I wanna show you how to troll. Umesikia? Wewe bado uko wewe the only trolling unajua ni kutusi kuma za watu na mama za watu. Me I'm going to be trolling you professionally. Umesikia? And I will not do it with lies. I will do it with truth. Umesikia? Yani mpaka watchman amekukataa. A whole watchman is rejecting you. And then uko hapa ati unaongelelea ati ho ho ati unaongelelea glasses zangu. What the hell? Are you okay? Wewe ati unaongelelea Zara. Zara ni pahali chokora wa Amerika wanaenda kununua manguo. Who goes to Zara? Who goes to Zara, my friend? Who passes by Zara in America? Nani? Hakuna. Ni chokora wa Amerika ndio wanaingianga Zara. Here we have Saks and Fifth. We have designer. That is where we go. We don't go to Zara. Zara is for school kids. Wanaenda kupanga laini yuko na $100, wanalunua vitu $15, $10. That is your level, my dear. That is not mine. We go to good places here. We go to big stores where clothes are actually above $300, $200. Zara ni ya watu wenye wana struggle hapa, my friend. Eh? Ati wewe sasa siku hizi unaweza kuaddress mtu juu ya mavazi na manguo. Unaongelelea manguo za nani? Before uongelelee na manguo zangu, first of all, nimekuambia. The first thing you need to get in order is your own family. Umesikia? Your own family. Don't talk about my family. Fix yours first. Take care of the trauma in your family. Na nimekurudilia. Wewe fix kwanza. Ya kwenu. Na ukitaka, mimi nitaenda mpaka nilete scandals za Churchill in the corporate world. I will bring them here. Everything. Mimi nimekuwa nikikusoma tu pole pole as I do my work. Pole pole. Na nitakuwa na kuletea hapa ukiona. Mpaka ushangai. Nitaingia mpaka chini. Panya uwezi ukaimagine. Wewe uko hapo tu unafikiria nikiwa hapa America ati I'm quiet, ati I'm foolish. You think that mimi, you can come on this platform and try and play with me or joke with my family name. Let me tell you something. Even if I'm not talking to my family, even if I'm having differences with my family, it is none of your fucking business. You hear? It is none of your business. Wewe ukitombwa na ndugu yako, nani alikuja kukusaidia? Nani aliongelelea until you started attacking people's families? Mkienda kuenda kuombolezwa huko kutengenezwa na madawa huko kwenu, nani alikuwa naongelelea? Omera. Wapimni inyono kumoki biwoke. Iwijo. Isoyu tiendia olonda tomo koti okuogi. Iwijo. Olunda doichua kotiendi. Mabara.
na ukimbia rakaraka. Don't try me, kanta ya mira. Takataka hii. Useless bagamania. Dako manote itori waregi dako wadgini ninde kitanda kichuare. Dako maunge witch court. Mofuo kachiet. Nibende guyo kuwa manoketo live. Gidako moro maja kuwa. Miluwa ngoni sijui ni muakiyo. Mara racha machalo tinyo mokete ya gulu to miano re TikTok. Nibe koro ni obet. Nikoro ni kuwa dhani guyo kona. Hala? Takataka hizi. Jinga hii. Ati sasa nyinyi pia mnaweza kuongelelea watu. Useless. Magitacha ya. Juu ati pia bwanake ni watchman wa Qatar. Walikutana JKIA. The moment you are having sex with a watchman, you do not have the power to address me on this platform. Nimewambia. Kazi, watu wakiamka Germany, waamke waende kazini. Kwa sababu kazi ni important. Umesikia? Umesikia? Wewe, nyanyarukia, amka kumekucha. Eh? Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa. Ninajua siku hizi mwili imechoka, kuma imechoka. Juu unajua uko na historia yako inange jamani. Sasa wacha nikuambie. And by the way, nina kuslut shame na nakubody shame because you do the same things. Sawa? I'm just returning back what you do. So wale watu wenye wa psycho fans wako wenye wame learn the new vocabulary of nini? Double standards, please. I hope you can actually comprehend what I'm trying to do. I will always be responding. I do not wake up to attack anyone at random. I always respond. And I'm going to remind you, dear Nyako, amka kumekucha. Umesikia? You are no longer going to be manipulating people on this platform, coming up with lies, attacking people, trying to silence people. And I am telling you, by the way, read my lips. I do not fucking fear you and I will never bow down to your bullshit. Umesikia? And you need to remember that. You can raise a billion armies against Diana Ross on TikTok. I will be dealing with each and every member of your army one by one and they will all fall down. Umesikia? Amka kumekucha, nenda ukafanye kazi. Jaribu, ukishindwa kurudi kufua bus driver, jaribu uze kuma tena. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.